Nyosha mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya baraka. Mwambie Mungu asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uaminifu wako kwenye maisha yangu. Jioni ya leo niko tayari kuhudumiwa na wewe, niko tayari useme nami, niko tayari jambo jipya litendeke kwenye maisha yangu. Jioni ya leo sitaondoka kwenye madhabahu yako kama nilivyokuja. Bwana Yesu, kaseme jambo jipya kwa ajili yangu. Wakati huu mwambie Bwana asante, niko tayari useme nami, niko tayari unihudumie. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, mwambie Bwana asante kwa jioni ya baraka, jioni ya neema, jioni ya kibali, jioni ya ushindi, jioni iliyojaa baraka. Asante kwa ajili ya muda huu, wakati huu ambao wewe Bwana umenipa neema ya kuwepo madhabahuni pako, wakati huu ambao umenipa kibali cha wewe kunihudumia, wakati huu ambao Bwana unazungumza na kusema nami, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako kwenye maisha yangu. Niko mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha, naomba huruma zako kwenye maisha yangu, kwa dhambi yoyote, uovu wowote, makosa yoyote, hatia yoyote niliyoifanya kwenye maisha yangu, hata adui akapata uhalali wa kunizuilia, wa kunikwamisha. Adui akapata uhalali wa kufunga malango yangu ya baraka zangu. Ninaomba toba na rehema. Unirehemu Bwana, unitakase Bwana, mahali popote ambako sikusimama kwenye kusudi lako. Unisamehe Bwana kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, kwa njia zangu. Unitakase mawazo mabaya niliyowaza Bwana, ukanirehemu. Ninaomba toba kwa ajili ya mawazo yangu, kwa ajili ya maneno ya kinywa changu. Unisamehe Bwana pale ambapo nimenena mabaya, nimenena uovu, pale ambapo nimenong'ona maneno mabaya. Nirehemu Bwana, nitakase Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya mikono yangu. Unirehemu Bwana pale ambapo nimeshika vitu viovu, nimenajisi mikono yangu kwa kushika vitu viovu. Unitakase Bwana, unirehemu Jehova, unihurumie Bwana. Ninaichovya mikono yangu kwenye damu ya Yesu ikatakasike. Wewe ambao umesema utabariki kazi za mikono yangu, Bwana, laana yeyote juu ya mikono yangu ninaiondoa leo. Ninaomba toba, ninaomba rehema mahali ambapo mikono yangu imemwaga damu kwa kujua au pasipo kujua. Maana Daudi alipotaka kukujengea hekalu, wewe ulimwambia hutajenga wewe, maana mikono yako imemwaga damu. Unisamehe Bwana pale ambapo kwa mikono yangu nimefanya maovu. Unirehemu Bwana, maana umesema kwenye Zaburi ya 24 ule mstari wa 3 na ule wa 4, ni nani atakayepanda mlimani mwa Bwana? Ni mtu mwenye mikono safi, ni mtu mwenye mikono safi. Bwana Yesu, mahali ambapo mikono yangu imekuwa michafu, wewe unitakase, wewe unirehemu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa mikono yangu nimeshika vitu viovu, nimeshika vitu ambavyo ni najisi, nikanajisi mikono yangu. Unirehemu Bwana. Ninaomba toba na rehema zako kwa ajili ya njia zangu, kwa ajili ya miguu yangu. Ninaitakasa miguu yangu kwa damu ya Yesu. Pale ambapo miguu yangu imekuwa mepesi kukimbilia uovu, kukimbilia mabaya, pale ambapo miguu yangu imepita njia zilizojaa uovu na uharibifu, maana umesema imizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Nirehemu Bwana pale ambapo miguu yangu ilipeleka habari mbaya badala ya habari njema, pale ambapo nilienda kwenye njia za uovu. Unitakase na kunirehemu kwa damu ya Yesu. Ninaitakasa miguu yangu yote, nyayo zangu ninazitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya macho yangu.
macho ya rohoni na macho ya mwilini. Unitakase Bwana kwa namna ambavyo nimetamani vitu vya wengine, popote ambapo macho yangu yamenikosesha, unitakase Bwana, unirehemu Bwana. Damu yako ya thamani inayonena mema ikanene mema kwa ajili ya macho yangu. Ninaachilia damu yako, ninanyunyiza damu yako juu ya macho yangu. Bwana, ukayafungue macho ya rohoni, ukayafungue macho yangu ya rohoni na ya mwilini, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu nitakase Bwana, kuanzia utosini hadi kwenye unyayo wa miguu yangu. Unitakase mwili wangu, ni hekalu lako. Nirehemu Bwana, popote ambapo nimenajisi mwili wangu kwa namna yeyote ile, wewe Bwana unitakase. Ninajichovya kwenye bahari ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Nirehemu Bwana, nitakase Bwana, nisafishe Bwana kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya thamani. Unitakase Bwana, unirehemu Bwana, unisafishe Bwana, unitakase Bwana kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Jehova kwa uaminifu wako. Jioni ya leo ninakuja mbele zako Bwana, univalishe silaha zote ulizosema kwenye Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu ili tuweze kuzishinda hila zote za yule mwovu. Vita vyetu sio vya damu na nyama, ni kati ya ufalme na ufalme mwingine, kati ya wakuu wa giza, wakuu wa anga hili. Bwana, ninazitoa silaha zote za vita vya kiroho. Ninavaa ule utayari tuupatao kwa ajili ya kupeleka injili ya amani. Navaa utayari kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, kiunoni mwangu ninabeba ule mshipi, kiunoni mwangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ule mshipi wa haki. Bwana, kwenye kiuno changu ninabeba sasa, Bwana, diria haki kifuani mwangu kwa damu ya Yesu. Nipe kusimama katika haki, kutenda haki. Bwana, diria haki kifuani mwangu kwa jina la Yesu. Ninatoa ile ngao ya imani, ile ngao ya imani inayozima ile mishale ya moto ya yule mwovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kushoto kwangu ninaitoa ngao ya imani kwa ajili ya kuzima ile mishale yote ya yule mwovu, kila mishale ya mwovu adui ambayo imeachiliwa kwa ajili yangu haitanipata. Mishale yote ya mwovu adui kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu haitanipata katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mishale ya moto inaharibiwa sasa, inaharibiwa sasa. Ile ngao ya imani, ile ngao ya imani, ile ngao ya imani izime mishale ya yule mwovu adui katika jina la Yesu. Ninatoa ule upanga wa Roho Mtakatifu, ule upanga wa moto kwenye mkono wa kuume, kwenye ulimwengu wa roho. Ninabeba upanga, ule upanga wa moto, ule upanga wa Roho Mtakatifu ambalo ni neno lako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, diria haki kifuani mwangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ile chepeo ya wokovu kichwani pangu ninaivaa kwa ajili ya ufahamu wangu, kwa ajili ya akili zangu, kwa ajili ya maarifa yangu. Unilinde Bwana, unitunze Bwana, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Bwana, ninavua kila vazi chafu nililolivaa. Ninavaa mavazi mapya, mavazi masafi, mavazi ya vita ya kunitambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Bwana, nivike vazi lako la wokovu, vazi lako jipya. Univike vazi lenye mamlaka, univike vazi la kibali kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu. Nivike vazi lako, nivike vazi lako jioni ya leo, univike vazi kwa ajili ya vita. Nifunike Bwana kwa nguvu zako, maneno yako yaweke kinywani mwangu, yaweke kinywani mwangu. Popote ninaponena, popote ninapoongea, nisiongee maneno yangu, nisiongee vya kwangu, niongee vya kwako, niongee ya kwako, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, maneno yangu yakatiwe munyo, yawe maneno, yasiwe maneno matupu, bali Bwana yawe ni maneno yaliyojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Paulo akasema, sikuongea tu maneno ya kuwashawishi, bali maneno yenye nguvu za Roho Mtakatifu. Maneno yangu yawe na nguvu, yawe na neema, yawe na neema. Bwana, ninajifunika kwa damu yako ya thamani yenye nguvu, mimi na nyumba yangu na familia yangu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, unifunike Bwana, unilinde Bwana. Jioni ya leo ninasimama kwenye madhabahu yako, ninauleta mwezi wa 6 mikononi mwako. Asante Bwana kwa mwezi wa baraka ambao umenipa, mwezi huu wa 6. Na kushukuru Bwana kwamba umenipa mwezi huu, mwezi wa 6. Umenipa neema ya kuona mwezi wa 6, ya kuwepo kwenye mwezi wa 6. Ninaupokea mwezi wa 6 kwa furaha, kwa amani. Nimeupokea mwezi huu kwa amani, kwa furaha, kwa upendo, kwa matumaini, kwa imani kubwa, nikijua kwamba wewe unalo kusudi, unaniwazia mema, unaniwazia amani, unaniwazia ushindi. Ninaupokea mwezi wa 6 kwa imani, kwa matumaini, kwa damu ya Yesu. Vita yoyote iliyoko mbele yangu kwenye mwezi wa 6 ninaikabidhi kwenye madhabahu yako. Kila aina ya vita, kila aina ya uharibifu, ninaukabidhi kwenye madhabahu yako. Bwana, ninautakasa mwezi wa 6 kwa damu ya Yesu. Leo ni tarehe 2, na itakasa tarehe 3 mpaka tarehe 30. Leo ni siku ya pili. Siku zote zilizoko mbele yetu nazitakasa kwa damu ya Yesu. Hii ni wiki ya kwanza. Wiki zingine zote zilizoko mbele yetu nazikabidhi kwenye madhabahu yako. Mwezi wote wa 6 ninaufunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani. Ninaufunika kwa damu ya Yesu. Mabaya yote, uharibifu wote ambao adui amekusudia kwa ajili yangu, mwezi wa 6 hautanipata. Kila mabaya, kila laana, kila kifungo, kila uharibifu ambao adui amekusudia kwa ajili yangu, mwezi wa 6 hayatanipata, hayatanipata katika jina la Yesu. Ninajitenga na mabaya yote, ninajitenga na ajali zote za mwezi wa 6, ninajitenga na kila uharibifu wa mwezi wa 6, ninajitenga na kila mabaya ya mwezi wa 6, ninajitenga na kila hasara ya mwezi wa 6, ninajitenga na kila roho ya mauti mwezi wa 6. Bwana, mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu tunajitenga na kila mabaya, na kila uharibifu, na kila hasara, na kila madeni. Ninajitenga Bwana, mimi na nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, jitenge na mabaya yote, jitenge na kila mabaya, kila mabaya, kila mabaya ambayo adui amekusudia kwa ajili yako mwezi wa 6. Jitenge na mabaya yote. Mwambie Bwana, ninajitenga na kila mabaya, na kila uharibifu. Ninajitenga kwa damu ya Yesu na mabaya yote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yangu, ninajitenga nayo. Maandiko yanasema mabaya hayataikaribia nyumba yako, hayatakaribia hema yako. Mwambie Bwana, najitenga
na mabaya yote, mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu. Kuna mtu namwombea, mtenge na mabaya, mtenge na uharibifu wowote, mtenge na hila zote za yule mwovu adui. Mwambie Bwana, watoto wangu ninawatenga na kila mabaya, ninawatenga na kila mabaya. Mume wangu, mke wangu, ninamtenga na mabaya yote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yake. Kila aina ya mabaya ambayo adui amekusudia, ninakutenga nayo, ninajitenga nayo. Tunajitenga na mabaya. Wewe ni mfanya biashara, jitenge na hasara, jitenge na kudhulumiwa, jitenge na kuonewa. Mwambie Bwana, sitaonewa, sitadhulumiwa, sitadhulumiwa, sitaibiwa. Roho ya kuibiwa, roho ya kuonewa, roho ya kudhulumiwa, jitenge na hayo mabaya, jitenge na huo uharibifu. Jitenge, jitenge, jitenge kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani. Wewe jitenge na mabaya yote, wewe jitenge na uharibifu wote, wewe jitenge na hila zote za yule mwovu adui. Wewe jitenge na mabaya. Wewe mwambie Bwana ya kwamba ninajitenga na kila mabaya, na kila uharibifu, na kila hila zote za mwovu adui. Mwambie Bwana, ninajitenga na kila aina ya mabaya. Oh, Mungu wetu li hai, hasara zote, maajali yote ambayo adui ametega kwa ajili yetu, tunajitenga nayo sasa, tunajitenga nayo. Endelea, endelea, endelea. Mwambie Bwana, ndio ninajitenga na mabaya yote. Hakuna mabaya ambayo yatanipata. Ninajitenga na hayo mabaya, ninajitenga na uharibifu, ninajitenga na uharibifu. Watoto wetu wa kike na wa kiume tunawatenga na mabaya yote. Wakiwa likizo, hakuna mabaya yatakayowapata. Wale ambao ni wanafunzi walioko Tanzania, walioko nje ya Tanzania, kuna mabaya yoyote ambayo adui amepanga kwa ajili yao hayatawapata. Tunawatenga na mabaya yote, tunawatenga na uharibifu wote, tunawatenga na hila zote za yule mwovu adui. Kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna mabaya yatakayotupata. Baba, asante. Wale wote waliotupa tunawatenga na mabaya. Wale wote ambao umetupa tunawatenga na mabaya. Wote ambao umenipa kwa ajili ya madhabahu hii, ninawatenga na mabaya, ninawatenga na uharibifu wote ambao adui amekusudia kwa ajili ya maisha yao kwenye mwezi wa sita, Bwana, katika jina la Yesu. Wale ambao umenipa, walioko Mombasa, walioko Dar es Salaam, walioko wape, walioko Norway, Bwana, ninawatenga na mabaya, ninawatenga na mabaya, ninawatenga na mabaya, ninawatenga na mabaya. Walioko USA, ninawatenga na mabaya, walioko kila mahali, Baba, ninawatenga na mabaya. Oh, Mungu wetu li hai, mabaya sio fungu letu, uharibifu sio fungu letu, hasara sio fungu letu, kuonewa sio fungu letu, kudhulumiwa sio fungu letu, kukataliwa sio fungu letu. Kila roho ya uharibifu haitakuwa sehemu ya maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aliye hai, achilia hiyo neema, achilia kibali, achilia neema yako. Tunajitenga na mabaya na uharibifu wote, magonjwa yote, tunajitenga na kila magonjwa. Mwezi wa sita hakuna kuugua, hakuna presha, hakuna kisukari, hakuna kansa. Baba, katika jina la Yesu, Raba, jitenge na magonjwa, jitenge na magonjwa, kata kila magonjwa, kata kila magonjwa, kata kila magonjwa, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kuzimu, kansa ya kipepo, kansa za kuzimu, kansa za kichawi, katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ni mgonjwa, ninatenga hayo magonjwa na wewe. Ugonjwa uwe mbali na wewe, presha iwe mbali na wewe, kansa iwe mbali na wewe, kisukari iwe mbali na wewe, TB iwe mbali na wewe, kila aina ya ugonjwa na uwe mbali na wewe, na uwe mbali na wewe, presha iwe mbali na wewe, sukari iwe mbali na wewe, TB iwe mbali na wewe. Ninatangaza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aina ya magonjwa yawe mbali na wewe, yawe mbali na uzao wako, yawe mbali na nyumba yako, yawe mbali na watoto wako, yawe mbali na familia yako, yawe mbali na uzao wako, yawe mbali na watoto wako, yawe mbali na nyumba yako, yawe mbali na familia yako. Kila magonjwa, Baba, ninakataa. Ugonjwa wa aina yote hautakaribia kwenye hema yetu, haitakaribia kwenye familia zetu. Ugonjwa wowote hautasimama nasi. Tunakataa magonjwa ya aina yeyote, kwa namna yeyote, magonjwa yote ya kuambukiza, magonjwa yote ya kurithi, magonjwa yote ya kuambukiza, ya kurithi, hayatakuwa sehemu ya maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani. Jitenge na magonjwa, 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 magonjwa ya moyo, magonjwa
magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, presha, kisukari, vidonda vya tumbo, kansa, jitenge na kansa. Kataa kansa, kataa hiyo presha, kataa hiyo kansa, kataa magonjwa ya mifupa, kataa kila ugonjwa, kataa kila ugonjwa, kataa kila ugonjwa, kataa kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo. Kataa kila magonjwa, kataa kila magonjwa, kataa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila aina ya magonjwa, kila aina ya uharibifu, kila hila za adui, kila roho ya kuzimu. Kataa kila aina ya magonjwa ya uharibifu, ya hila zote za adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana, ninakataa, ninajitenga na magonjwa na uharibifu wote wa mwovu adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Tangaza neema, tangaza kumiliki na kutawala. Mwambie Bwana, mwezi wa 6 ni mwezi wangu wa kumiliki, ni mwezi wangu wa kutawala. Tabiri, utabirie mwezi wa 6, utabirie mwezi wa 6, utabirie mema, utabirie baraka, utabirie kufanikiwa, utabirie kustawi. Tabiri milango mikubwa ya baraka kufunguka kwa ajili ya mwezi wa 6. Utabirie mwezi wa 6. Oh Mungu uliye hai, tunatamka baraka, tunatamka mema. Mungu akasema na Hezekia, Hezekia akaulizwa, unaona nini? Akasema naona mifupa. Akasema naona mifupa. Akasema unaona vyema. Akaambiwa unaona vyema kwa sababu Bwana analitazama neno lake ili apate kulitimiza. Akaulizwa hiyo mifupa kama inaweza kuishi. Akasema toa unabii juu ya hiyo mifupa, japokuwa ni mikavu lakini yaweza kuishi tena. Hezekia akatoa unabii, akatoa unabii kwa habari ya mifupa. Tunatangaza unabii kwa habari ya mwezi wa 6, ya mwezi wa 6 ninatoa unabii kwa habari ya mwezi wa 6. Ni mwezi wa kumiliki, ni mwezi wa kutawala, ni mwezi wa neema, ni mwezi wa kufanikiwa, ni mwezi wa kustawi. Bwana, watoto wako wako na mahitaji yao, wako na changamoto mbalimbali. Mwezi huu wa 6 Bwana, usiishe bila kutenda jambo. Tenda muujiza kwa habari ya mwezi wa 6. Achilia muujiza, achilia neema yako, achilia kibali chako, achilia muujiza wako kwa ajili ya mwezi wa 6, kwa ajili ya mwezi wa 6, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya biashara, kwa habari ya biashara. Achilia neema, achilia kibali, achilia mafanikio, achilia baraka, achilia neema yako kwa ajili ya mwezi wa 6. Baba, achilia neema, Baba, achilia kibali, Baba, achilia neema, Baba, achilia kibali, Baba, achilia neema. Tunatangaza kumiliki na kutawala, tunatangaza mambo makubwa kuzaliwa. Ramasakata Baba, mwezi wa 6 Bwana, tunamiliki na kutawala, tunamiliki viwanja, wengine wanamiliki nyumba, tunamiliki magari. Tunatangaza kumiliki, neema ya kumiliki, neema ya kutawala, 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 kustawi, kufanikiwa. Mwezi wa 6 nyota zikang'ae, nyota zikang'are, nyota zikang'ae, nyota zikang'ae. Mwezi wa 6 milango mikubwa ya baraka ifunguke mbele yetu. Inafunguka sasa milango ya baraka, milango ya neema inafunguka sasa. Kibali cha pekee kinaachiliwa sasa, kibali cha pekee kinaachiliwa sasa. Mwezi huu wa 6 kibali cha pekee kiachiliwe sasa kwa ajili yetu, kiachiliwe sasa kwa ajili yetu. Mwezi huu wa 6 kibali cha kipekee kikaachiliwe sasa, kikaachiliwe sasa, kikaachiliwe sasa. Mwezi huu wa 6 mambo ya makubwa, mambo ya kipekee yakatendeke sasa kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Jambo jipya, jambo jipya. Mwambie Bwana jambo jipya, mwambie Bwana atende jambo jipya. Maandiko yanasema nitatenda neno jipya, tazama litachipuka sasa. Bwana akafanye jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Ramasakatamanaraba, Bwana akatende jambo jipya, Bwana tutende jambo jipya mwezi wa 6 huo, ukatutende jambo jipya Baba. Tusibaki vile tulivyo, maisha yetu yasibaki vile yalivyo, watoto wetu wasibaki vile walivyo. Ututende jambo jipya, tutende jambo jipya. Wewe ni Mungu wa miujiza, achilia miujiza yako kwa ajili ya mwezi wa 6, kwa ajili ya mwezi wa 6. Achilia muujiza wako kwa ajili ya mwezi wa 6, achilia neema yako kwa ajili ya mwezi wa 6.
achilia muujiza wako kwa ajili ya mwezi wa sita. Baba, achilia miujiza kwenye uchumi wetu, achilia miujiza kwenye biashara zetu, mahali popote ambako kuna kukwama kokote, achilia muujiza. Mahali ambapo Bwana tumekwama muda mrefu, achilia muujiza, achilia neema yako ikatutawale, ikatusaidie, ikatupiganie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani. Ukaseme nasi Bwana, mwambie Bwana aseme nawe mwezi wa sita huu. Bwana akaseme nawe, Bwana akaseme nawe, Bwana akaseme nasi, Bwana akajifunue kwa ajili ya maisha yetu, atupe maelekezo, atupe maagizo, ajifunue kwetu, ajifunue kwetu. Achilia malaika aliyesema na Yusufu, achilia malaika aliyesema na Mariamu, achilia malaika akaseme nasi. Oh Mungu uliye hai, wacha tuone malaika waziwazi. Wiki hii Bwana haitafika Jumapili, umefunua watu, umefungua watoto wako macho yao ya rohoni, macho yao ya mwilini, wakaona waziwazi, wakaona waziwazi. Wacha kila mmoja akaone waziwazi, akaone waziwazi kwa habari ya utukufu wako, kwa habari ya malaika zako. Oh Mungu wetu uliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti, ingilia kati Bwana, mahali popote ambako iko changamoto, iko kifungo chochote, ingilia kati, uwasaidie watoto wako, wapiganie watoto wako, waonekanie watoto wako. Yesu Kristo wa Nazareti. Rama sakata manda raba, losa tamanda raba, lato monda raba, leta manda raba, losa tamanda raba, yata manda raba, losa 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 manda raba. Weke Bwana, weke Bwana, mwezi huu Bwana, mwezi huu Bwana, weke Bwana, jambo litendeke. Fanya jambo Bwana, fanya njia pasipo na njia, fanya njia pasipo na njia. Wako wale ambao tunaomba nao hawajui ya kwamba wanaanzia wapi wala wanamalizia wapi. Fanya njia Bwana pasipo na njia, fanya njia Bwana pasipo na njia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani. Unafanya njia Bwana pasipokuwa na njia, unafanya njia Bwana pasipokuwa na njia. Fanya njia Bwana mahali pasipo na njia. Wako watu ambao kwa habari ya ndoa zao hawaoni mlango, achilia mlango. Wako watu ambao kwa habari ya uchumi hawaoni njia, achilia njia Bwana. Wako watu ambao kwa habari ya kazi hawaoni mlango. Oh Bwana, fanya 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 Bwana, fanya Mungu uliye hai, fanya Jehova Shama. Onekana Bwana, jidhihirishe Bwana, jionekanie Bwana, jitwalie utukufu. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna lisilowezekana kwako, maana umesema utagawana utukufu wako na mwanadamu awaye yote. Nasi Bwana hatutagusa utukufu wako, tukiona umetenda, tukiona umefanya, hatutagusa utukufu wako katika jina la Yesu. Umesema kwenye Mathayo ile sura ya 18 ule mstari wa 18 ya kwamba lolote tutakalofunga duniani na mbinguni limefungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na tutakalofungua hapa duniani Bwana utalifungua na mbinguni. Tunafunga roho zote za uharibifu Baba, tunafungulia amani, tunafungulia kibali, tunafungulia mafanikio, tunafungulia kuinuliwa, tunafungulia kustawi. Oh Mungu wetu uliye hai, umesema kwenye Kutoka ile sura ya 14 ule mstari wa 13 ya kwamba simameni tu mtauona wokovu wa Bwana. Wana wa Misri mnawaona hivi leo, hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Baba, umeahidi ya kwamba wewe utatupigania nasi tutanyamaza. Mwezi wa sita, mwezi wa sita Bwana, tupiganie, wapiganie watoto wako, tupiganie Bwana, tupiganie Bwana, tupiganie Jehova, tupiganie Mfalme. Mwezi wa sita ukatupiganie, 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 tupiganie Bwana, tupiganie wewe kwenye mwezi wa sita. Pigania ndoa zetu, pigania watoto wetu, pigania afya zetu, pigania familia zetu, pigania biashara zetu, pigania kazi zetu, pigania vyeo vyetu. Tupiganie Bwana, tupiganie wewe kwenye mwezi wa sita. Utupiganie, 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 tupiganie Bwana, tupiganie Bwana, tupiganie Baba. Tunaomba utupiganie wewe kwenye mwezi wa sita, utupiganie, utupiganie wewe. Oh Mungu wetu, tupiganie. Hatuwezi peke yetu, hatutaweza peke yetu, vita ni kubwa. Wewe Bwana utupiganie.
utupiganie wewe Bwana, utupiganie, utupiganie wewe, utupiganie wewe, utupiganie wewe, utupiganie wewe, utupiganie wewe kwenye biashara, utupiganie. Wako walio na vita kwenye biashara zao, wako walio na vita kwenye ndoa zao, wapiganie Bwana. Wale walio na vita kwenye malezi ya watoto wao, wapiganie Bwana. Wale walio na vita kwenye mahusiano yao, wapiganie Bwana. Wale walio na vita kwenye maisha yao, wapiganie Bwana. Wengine wana vita kwa habari ya afya zao, wapiganie Bwana. Tunaomba kupiganiwa na wewe. Vita sio vya kwetu, vita ni vya kwako Bwana. Wewe ni wa vita, wewe ni Bwana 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 wa vita. Tunakabidhi kwenye madhabahu yako kila vita tulio nayo, tunaikabidhi mbele zako. Kila vita tulio nayo, kila vita tulio nayo, kila vita tulio nayo, tunaikabidhi mbele zako. Kila vita tulio nayo, tunaikabidhi madhabahuni pako. Ramosakata Baba, tunakabidhi vita yote kwenye madhabahu yako, tunakabidhi vita yote kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako. Wewe ni Bwana wa vita, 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 wewe ni Bwana wa vita. Kila aina ya vita, kila aina mapambano, kila aina ya changamoto tulizo nazo kwenye maisha yetu, tunakabidhi kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako. Baba, ingilia kati, ingilia kati Bwana, vita yoyote tulio nayo, ingilia kati Jehova, kwa vita yoyote, kwa changamoto yoyote, ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani. Ingilia kati Bwana, kwa vita yoyote tulio nayo, tulio nayo, tulio nayo. Neema ya kushinda, neema ya kushinda, neema ya kushinda. Achilia neema ya kushinda kila vita, kila vita, kila vita, kila vita, kila vita, kila vita, kila vita. Achilia neema ya kushinda kila vita. Bwana Baba, pokea sifa. Ramasakata Baba, losamanda raba, losatamanda raba, yanda masata, losamanda raba. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wagonjwa waliolazwa hospitalini wakati Bwana, ninatangaza neema kwa ajili ya wagonjwa wote waliolala hospitalini. Wengine wamelala majumbani wakiwa ni wagonjwa. Neema ya kipekee, neema ya uponyaji na iwe juu yao sasa, na iwe juu yao sasa, na iwe juu yao sasa. Neema ya uponyaji na iwe juu yao sasa, neema ya kufunguliwa na iwe juu yao sasa. Waliolala hospitalini, waliolala majumbani, neema ya uponyaji na iwe juu yao sasa, na iwe juu yao sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwa wagonjwa ambao wamelala vitandani saa hii, wakainuke, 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 wakainuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawainua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mgonjwa aliyekuwa ICU ninamponya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu aliye hai uwe juu ya wagonjwa walioko hospitalini, walioko Dar es Salaam, walioko nje ya Dar es Salaam, wagonjwa wote walioko Tanzania, walioko nje ya Tanzania. Baba, ninaachilia uponyaji kwa ajili yao. Wale ambao wamekata tamaa, wanaona waweze kupona, ninatangaza uponyaji, ninatangaza uponyaji kwa ajili ya wagonjwa wote katika jina la Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa neema. Baba, asante kwa kibali. Baba, asante kwa nguvu yako. Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uaminifu wako, kwa kibali chako, kwa neema yako. Utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Bwana. Mamlaka ni yako, utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Jehova, kwa sababu unaponya, kwa sababu unafungua, kwa sababu unaweka huru. Pokea sifa Bwana kwa sababu ya matendo makubwa ambayo unatenda kwenye maisha yetu. Pokea sifa Bwana kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya kibali chako. Pokea sifa Bwana kwa matendo yako makuu. Pokea sifa Bwana kwa matendo yako makuu. Pokea sifa Bwana kwa uaminifu wako, kwa kibali chako, kwa neema yako. Pokea sifa Jehova.
Jehova, maana peke yako unastahili sifa, unastahili heshima. Pokea sifa Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Peke yako Bwana wastahili sifa, wastahili heshima. Pokea sifa Bwana, hatuna mwingine zaidi yako Jehova. Pokea sifa Bwana. Anza kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Maandiko yanasema yoyote muombayo aminini ya kwamba amekuwa yenu, nayo atakuwa yenu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya haya ninayoomba, ninaamini ya kwamba nimepokea. Mwambie Mungu asante. Wewe ambao unatufuatilia kwenye redio, wewe ambao unatufuatilia kwenye mtandao, shukuru Mungu pamoja nasi. Mwambie Mungu asante. Asante, ninaamini umefanya, ninaamini umetenda, ninaamini umefanya, ninaamini umeniponya, ninaamini umenifungulia milango ya baraka, ninaamini umenipa kazi, ninaamini umenipa mke, ninaamini umenipa mume. Mwambie Mungu asante. Ninaamini wewe umefanya, ninaamini wewe umetenda. Mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba milango imefunguka sasa kwa ajili yangu. Mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba muujiza, nimepokea muujiza wangu. Mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba jambo jipya limetendeka kwangu. Mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba mimi ninakwenda kustawi na kwenda kufanikiwa. Mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba nimeshinda kila vita iliyoko mbele yangu. Mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba iko amani, ya kwamba iko amani, ya kwamba iko amani. Palipokuwa na vita sasa pana amani, palipokuwa na vita sasa pana amani. Mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba wewe umefanya, wewe umetenda. Wewe si mwanadamu hata useme uongo. Baba, tunaamini. Baba, tumepokea. Baba, tumekubali. Baba, tunaamini unatenda, tunaamini umetenda, tunaamini unafanya, tunaamini umetenda. Wewe Bwana, tunakuamini wewe, tunakuamini wewe, tunakuamini wewe. Wewe umetusikia, wewe umetusikia, wewe unatenda. Oh Mungu wetu, sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia, wala Bwana mkono wako sio mzito hata usiweze kuokoa, wala ukupunguka hata usiweze kuokoa. Baba, tunaamini ya kwamba umesikia, ya kwamba umefanya. Hakuna lisilowezekana kwako, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Tunaamini Bwana ya kwamba inawezekana kwako, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Nasi tunaamini, ninaamini Bwana ya kwamba wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio wamepokea. Ninaamini ya kwamba wanaomba nasi mahali hapa wamepokea. Ninaamini ya kwamba hakuna neno linalopotea. Wewe unafanya zaidi ya tunavyoomba, ya tunavyowaza, kwa kadiri ya neema nayotenda kazi ndani yetu. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa neema yako. Mwambie Mungu asante. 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 Kuna vitu Mungu amefanya. Wewe mwambie Bwana asante. Asante, asante, asante. Baba asante. Baba asante kwa uaminifu wako. Baba asante kwa neema yako. Baba asante kwa kibali chako. Baba asante kwa sababu unatuepusha na mabaya mengi hata pasipo sisi kujua. Unatuepusha na vita nyingi pasipo sisi kujua. Baba, ninakushukuru. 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 Baba, tunakushukuru. Pokea shukrani zetu. Pokea shukrani zetu. Pokea shukrani zetu. Pokea shukrani zetu. Bwana, pokea shukrani zetu Bwana. Pokea shukrani zetu. Maneno ya vinywa vyetu ni shukrani. Pokea shukrani zetu Bwana. Tunakushukuru wewe kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya nafasi ya kuwepo madhabahuni pako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya afya tulizo nazo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya familia zetu. Oh Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa wema wako, kwa baraka zako, kwa fadhili zako. Tunakushukuru
tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mwema kwetu, fadhili zako ni za milele, ukuu wako uchunguzike. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Mungu unaishi, unamiliki na kutawala. Hakuna Mungu kama wewe, mbinguni hakuna, duniani hakuna. Uliumba mbingu na nchi kwa mfano na kwa sura yako. Hakuna kama wewe Bwana, hatuna wa kukufananisha na wewe Mungu wetu. Wewe ni niko ambaye niko, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai, wewe ni Elikibo, wewe ni Jehova Shama, wewe niko ambaye niko. Wewe ni Mungu mkuu, nguvu zote ni za kwako, weza wako ni wa kwako, mamlaka ni ya kwako, utukufu ni wa kwako, heshima zote ni zako. Hakuna Mungu mwingine. Uliyeumba bahari, uliyeumba maziwa, uliyeumba milima, uliyeumba mabonde, wewe ni Mungu ambaye Bwana, akili zako hazichunguzike. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa thamani, wewe ni Mungu ambaye upo, wewe ni Mungu zaidi ya miungu wengine. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni mponyaji, wewe ni mponyaji, wewe ni mponyaji. Hakuna lisilowezekana kwako, wewe Mungu uliye hai. Asante. Uliziumba mbingu na nchi, uliumba jua, ukaumba na mwezi, ukaumba usiku, ukaumba na mchana. Wewe ni Mungu mkuu, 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 wewe ni Mungu mkuu. Ukuu wako hauna mwisho, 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 ukuu wako hauna mwisho. Wewe ni Mungu, haufananishwi na chochote, haujawahi. Hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Wewe ulikuwepo, wewe upo na utazidi kuwepo. Ulikuwepo, upo, utazidi kuwepo, utazidi kuwepo. Rama kata baba baba raba baba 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 reba baba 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 raba baba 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 raba baba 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 reba baba baba. Wewe niko ambaye niko, reba baba baba raba baba baba raba baba baba raba baba baba reka baba baba raba baba baba raba baba baba raba baba baba reba baba baba raba baba baba raba baba baba raba baba baba raba baba raba baba reka baba baba reba baba baba ramanda raba baba remando ropo baba. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Wewe niko ambaye niko, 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 wewe niko ambaye niko. Wewe ni Mungu mkuu, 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 wewe ni Mungu mkuu. Tunashuka tukinyenyekea, tunakuabudu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. We honor you Jehovah, we honor you Jehovah. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Roho Mtakatifu asante, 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 Roho Mtakatifu
asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Rambo sekete Baba. Haya manda raba. Asante kwa majira yako. Asante kwa wakati wako. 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 Asante kwa watu wako. Asante kwa watu wako. Asante kwa majira yako. Asante kwa wakati huo. Asante kwa majira yako. Asante maana haya ni majira. Haya ni majira. Haya ni majira yako. Haya ni majira yako. Hizi ni nyakati zako. Haya ni majira yako. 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 Hizi ni nyakati zako. Haya ni majira yako. Oh, Mungu uliye hai, asante kwa majira yako na nyakati. Majira na nyakati zako Baba, asante kwa majira yako Baba, asante kwa nyakati zako. Peke yako wewe ni Mungu mkuu. Peke yako wewe ni Mungu mkuu. Peke yako wewe ni Mungu mkuu Baba, peke yako wewe ni Mungu mkuu. Majira yako na nyakati zako zina watu wako, zina watu wako, zina watu wako, zina watu wako. Majira yako na nyakati zako zina watu wako Bwana, zina watu wako Bwana. Wewe ni Mungu mwenye wivu. Wewe ni Mungu mwenye wivu, wivu na watu wako. Utukufu ni wako. Pokea baraka za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maombi niliyoomba wakati huu. Ninayakabidhi kwenye madhabahu yako, ukanijibu. Naamini umefanya, naamini umetenda. Sitakuwa vile nilivyokuwa tena. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuinulie uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Uende ukafanikiwe, uende ukastawi katika jina la Yesu, amen.